His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Tunampenda, tulimpigia kura. Na sisi kama wafanyakazi tunaomba tu, kwa sababu alituagiza kwamba atatukumbuka kwa mshahara ambao alituagiza miezi tatu. Kwa niaba ya wafanyakazi wote, Rais, tunataka tusherehekee na wewe hii madaraka kama wananchi wengine, kama Wakenya wengine, utukumbuke, kwa sababu ni kama watu wanateka advantage, wanatumia maisha yetu ama maisha ya wafanyakazi ya kisiasa. Sisi tunaumia. Kwa miezi zaidi ya 30 hatujapata mshahara. Kwa majina ni Benjamin Sunday Agunda, nikiwa mwenyekiti wa Nzoia Union chini ya Kuspau. Shida za wafanyikazi na shida za ukulima ziliangaziwa sana katika bunge letu, na hata wakaweka siku 90 ya kwamba watakuwa wamekamilisha. Ya ajabu ni kwamba iliyotokea ni ile pesa ya mkulima na mfanyikazi akasahaulika. Swali ni je, bunge letu la sasa kasi yao ni gani? Wanapitisha vitu na tena hawakamilishi. Local leaders, yes, especially in areas that broken, that is Western region and Nyanza region, musiwache wafanyikazi wa hizi viwanda waumie. Mulituagiza, mulituagiza kwamba mutasimama na sisi kama wafanyikazi wa viwanda. Simameni na sisi. Viongozi wetu wametuahidi kwamba wanatuletea 300 million. Tumengoja 300 million hatuoni. Saa hii ukijaribu kuwatafuta kwa simu hawapatikani. Ukiwajaribu hawapatikani. Kilio chetu ni kwamba ni nani atasaidia, nani atatusikiza sisi kama wafanyikazi wa viwanda za sukari. Mwezi wa pili, tarehe moja, Rais wa Jamhuri ya Kenya alitutembelea. Alitembelea kiwanda cha Nzoia na aliwaagiza kwamba anaenda kujaribu alipe wafanyakazi wa viwanda za miwa, kwa sababu wote kuanzia Nzoia, Chemilil, Mhoroni, Soni, wote kuna malimbikisi ya mishahara zao.